Ni kwa moyo mkunjufu msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24 ndipo nimeukaribisha kuambatana nasi katika habari zetu hizi za leo, ikiwa ni tariki 11 Mei mwaka 2026. Tutatuama mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kwenye shamba la vita ambako mengi yanazungumzika kwenye siku ya leo, lakini tutagusia kuondoka kwa wanajeshi wa waasi wa M23 ndani ya miji mbalimbali ndani ya tarafa la Uvira ni mkoani Kivu ya Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu News 24 msikilizaji, usikose kusubscribe channel hii, usikose kucomment, usikose kushare na kulike ili uweze kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunaendelea kukifanya kila kuchako. Leo tutagusia kuondoka kwa M23 AFC ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini ndani ya miji mbalimbali ya mji wa Uvira. Wanajeshi wa AFC M23 pamoja na majeshi ya Rwanda walijiondoa katika maeneo ya Kabunambo, Sange, Mutarule, Luberizi, Bwegera na huko Luvungi, lakini pia huko Lemera na wameishia Kamanyola. Wakati huo wa FARDC viliripotiwa katika madaraja mbalimbali huko Sange na hivyo kuimarisha uwepo wao katika eneo hilo. Sherehe mbalimbali na kelele za shangwe zilisikika ndani ya mji wa Sange siku hii ya Jumatatu tariki 11 Mei mwaka 2026. Wakaaji wa eneo hilo walisikika wakipandisha sauti kubwa ili kuweza kusherekea kuondoka kwa majeshi ya AFC M23 ndani ya mji wa Sange. Miongoni mwa wakaaji wa eneo hilo ambao tulizungumza nao walithibitisha kuwa mateso makubwa ulitanda kwa muda usiopungua miezi 6 ndani ya mji wa Sange, ndiyo ilipelekea wao kuweza kuandamana kwa sherehe kubwa wakiweza kusherekea kuondoka kwa AFC M23 ndani ya maeneo ya hapo Sange. Wakati haya yakijiri namna hiyo msikilizaji, maeneo ya huko Minembwe bado mapambano yanaendelea kuripotiwa ambako AFC M23 wanaendelea kujimarisha eneo hilo bila wakaaji kujua kabisa lengo la wao kujimarisha, na wengine wanaendelea kuondoka ndani ya barabara kuu wakielekea maeneo ya Bukavu. Hivi nini kilichoko nyuma ya pazia ya kujiondoa kwa AFC M23? Hilo ndilo swali ambalo wakaaji wengi wa mkoa wa Kivu ya Kusini na Kaskazini bado wanaendelea kujiuliza, kwa sababu maeneo ya huko Minembwe na eneo mojawapo la huko Rugezi ndani ya tarafa la Fizi, M23 bado wanakita mizizi kabisa na kusema kuwa hawataondoka hata kidogo kwenye hayo maeneo kwa sababu zisizojulikana. Utakumbuka kuwa wakati waasi wa AFC M23 walianza kuondoka kwenye maeneo ya Luvungi, meya wa mji wa Goma akiwa ni meya wa AFC M23 alitangaza wazi kuwa wanaweza kujiondoa kila sehemu zozote zile, ila raia wa Bukavu pamoja na Goma wasahau kabisa kuwa majeshi hayo ya AFC M23 pamoja na majeshi ya Rwanda yataweza kuondoka ndani ya mji wa Bukavu na mji wa Goma. Endelea kubaki na Kwetu News 24 ili ujue kipi ambacho kitaendelea. Waswahili wanasema hacha basi mvua inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Wakati hayo yakiwa namna hiyo msikilizaji, nchi ya Marekani bado inaendelea kushinikiza nchi ya Rwanda kuendelea kuwatoa wanajeshi wake ili waache kabisa kuzua vurugu na taharuki mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Licha ya vikwazo ambavyo walipewa majenerali wa kijeshi wa nchi ya Rwanda, bado nchi ya Marekani kupitia wizara yake ya mambo ya nje ilifanya upya ushauri wake wa kusafiri kwa Rwanda mnamo Mei 6 mwaka 2026. Washington inatoa wito kwa raia wake kuongeza umakini kutokana na uhalifu na machafuko yaliyoripotiwa katika baadhi ya maeneo karibu na mpaka wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na hivyo nchi ya Marekani yaiweka Rwanda katika orodha ya nchi za uhalifu na hatari kabisa ndani ya bara la Afrika. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, utawala wa Marekani unashauri haswa dhidi ya usafiri kwa wilaya kadhaa za mpakani Musanze, Rubavu na Rusizi
ndani ya eneo la kilomita 10 kutoka mpaka wa Kongo. Mamlaka za Marekani zinataja hatari zinazohusishwa na ukosefu wa usalama na mivutano inayoendelea katika eneo la Maziwa Makuu na kutaja Rwanda ndani kwa ndani kabisa taharuki hizi zinazoendelea kushuhudiwa ndani ya nchi mbalimbali mkiwemo Uganda, Burundi na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Taarifa hii inakuja katika muktadha wa kikanda ambao bado unaambatana na mapigano ya silaha mashariki mwa Kongo na shutuma za mara kwa mara kati ya Kinshasa na Kigali kuhusu hali ya usalama. Onyo hili linaweza pia kuwa na hatari kwa utalii na usafiri wa kimataifa katika sehemu hii ya Afrika ya Kati. Msikilizaji, endelea kusalia na Kwetu News 24 ili uweze kujua mengi zaidi. Utakumbuka kuwa licha ya kujiondoa kwa AFC M23 kwenye maeneo mengi kabisa ya mkoa wa Kivu ya Kusini, bado hakuna tangazo rasmi ambalo limetoka kwa kitengo chake cha mawasiliano linalohusu hatma ya kujiondoa kwake na ni wapi watakapoelekea baada ya kufika Bukavu na huko Goma. Kipi ambacho kitaendelea? Endelea kubaki na Kwetu News 24. Naam, tukigeukia upande wa siasa za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msikilizaji, mashirika ya kiraia jimboni Kivu ya Kusini pamoja na wadadisi wa masuala ya kisiasa wanaonya kuhusu mtafaruko ambao utakaotokea baada ya Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kuweza kudhibitisha kwamba atawania muhula wa 3. Katika tangazo aliloliweka rasmi Tshisekedi siku ya Jumatano ya wiki iliyopita jioni, Felix Tshisekedi alisema kwamba yuko tayari kwa muhula wa 3 ikiwa raia wa Kongo watampa nafasi hiyo. Vyama vya upinzani nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na wadadisi wa masuala ya siasa, lakini pia viongozi kadhaa vya mashirika ya kiraia vinaonya kuhusu mtafaruko pamoja na vurugu zitakazozuka baada ya kauli ya Rais Felix Tshisekedi kuweza kukamilika na ikiwa atawania muhula wa 3. Mashirika hayo ya kiraia yanasema kuwa na wasiwasi mkubwa na woga huenda likatokea lile lililotokea chini ya utawala wa Rais Joseph Kabila, lililowaingiza raia ambao hawangeliingia kwenye uraia wa nchi ya Kongo kupitia mchakato wa ndio au hapana, na bila uraia kuweza kujumuishwa na kupewa mafunzo dhidi ya mchakato huo. Upinzani unaendelea kukosoa uwezekano wa rais kugombea muhula wa 3. Rais wa DRC alifungua mlango mnamo Mei 6 mwaka 2026 kwa muhula wa 3 unaowezekana kufuatia kura ya maoni ya kikatiba na kuahirishwa kwa uchunguzi wa urais uliopangwa kufanyika mwaka 2028 ikiwa mzozo mashariki mwa DRC utaendelea. Akiwa madarakani tangu mwaka 2019, Felix Tshisekedi atafikia mwisho wa muhula wake wa 2 mnamo mwaka 2028. Matangazo haya yamesababisha hasira kutoka kwa vyama kadhaa vya upinzani ambavyo vimesema ni hali isiyowezekana hata kidogo. Siku ya Jumatano jioni, Felix Tshisekedi, rais wa sasa wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na anayependwa kwa kiasi kikubwa na raia wa nchi hiyo, alisema kwamba yuko tayari kwa muhula wa 3 ikiwa raia wa Kongo watampa nafasi hiyo. Vyama vya upinzani nchini DRC na nje ya nchi havikuchelewa kutoa maoni yao. Hervé Diekese, msemaji wa chama cha Ensemble pour la République chake Moise Katumbi Chapwe, aliyewasiliana na vyombo vya habari, alilaani hatua hii akisema anadhani atasalia madarakani bila kuandaa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na uchaguzi wa rais uliopangwa kufanyika mwaka 2028 kwa sababu Kivu Kaskazini na Kivu Kusini haziko tena chini ya udhibiti wa usalama wa serikali kuu. Lakini wakati huo huo anasema bado anaweza kusalia madarakani kwa kubadilisha katiba ili kupata muhula wa 3 usioeleweka kulingana na kura ya maoni ambayo itaandaliwa kwa kuitenga mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, mikoa ambayo sehemu zake zinadhibitiwa na kundi la kisiasa kijeshi la AFC M23. Kwa hivyo nia inayoonyesha imani mbaya na asili isiyo ya kikatiba ya mbinu yake. Alimalizia kusema hivyo msemaji mkuu wa chama cha Ensemble pour la République
Bwana Herve Ndiekese. Swala la ubadilifu wa katiba nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo limekuwa swala ambalo limezua maswala mengi miongoni mwa raia pamoja na vyama vya kisiasa. Francine Muyamba Nkanga, seneta wa zamani wa mwanachama wa chama cha PPRD, chama cha rais wa zamani Joseph Kabila, aliyewekewa vikwazo na Marekani mwishoni mwa mwezi uliopita na hukumu ya kifo bila kuwepo na serikali ya Kinshasa mnamo mwezi Septemba mwaka 2025, pia anabainisha kwamba kauli za Felix Tshisekedi zimejaa vitendawili. Haamini hata kidogo kama serikali ya Kinshasa itaendelea na mchakato wa kubadili katiba, na bado nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ipo kwenye hali ya migogoro ya kivita. DRC na Rwanda zilitia saini makubaliano dhaifu ya amani huko Washington mapema mwezi Disemba chini ya usimamizi wa rais wa Marekani Donald Trump, ambayo hayajamaliza mapigano mashariki mwa DRC, ambapo makundi mengi yenye silaha wakati mwingine hutumiwa kama wasaidizi na pande zinazopigana. Mkataba huu unajumuisha sehemu ya kiuchumi inayolenga kuhakikisha kwamba tasnia ya teknolojia ya hali ya juu ya Marekani ina usambazaji wa madini ya kimkakati ambayo yanapatikana nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa leo tuishie hapa msikilizaji, nikiwa na matumaini kuwa utaendelea kusalia pamoja na Kwetu News 24 ili kujua kipi